Popote unapotutegea, natumai umeshinda vyema. Naitwa Mari Yambo. Ni usiku wenye mvua ya hapa na pale katika maeneo mengi humu nchini, tukianzia na sehemu za magharibi mwa nchi ambapo baadhi ya maeneo yataweza kupokea mvua na ngurumo za radi. Hali ni sawia katika sehemu za Ziwa Victoria na pia baadhi ya maeneo ya bonde la Ufa. Hapa Nairobi pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache tu, sawia na sehemu za kati zikiwemo sehemu za Nyeri na Meru. Kanda pwani hadi katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya Machakos, Makindu, Kitui vile vile tarajie mvua katika maeneo machache. Tuangazie sasa hali itakavyokuwa katika maeneo tofauti kesho asubuhi. Na ni kwamba tutamkia hali ya mvua katika maeneo mengi. Mvua nyepesi inatarajiwa katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi zikiwemo sehemu za Marsabit, maeneo ya Moyale, Mandera na Garissa. Hali ni sawia katika sehemu za ukanda pwani zikiwemo Mombasa, Lamu, Kilifi na viunga vyake. Maeneo ya Voi tukipanda hadi katika sehemu za Machakos, Makindu, Kitui pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua nyakati za asubuhi. Hapa Nairobi tutaanza siku kwa hali ya mawingu kuashiria kwamba kutakuwa pia na hali ya baridi nyakati za asubuhi, mvua nyepesi katika maeneo machache itakayopisha vipindi vya jua. Maeneo ya Kisumu na Kakamega tutarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache, ilhali katika sehemu za kaskazini magharibi mwa nchi, Turkana, Samburu, kutakuwa na vipindi vya jua, lakini uwezekano wa mvua pia upo katika maeneo machache. Tuangazie sasa hali itakavyokuwa nyakati za jioni. Na ni kwamba hali ni sawia kaskazini mashariki mwa nchi, Lodwar, Samburu na viunga vyake. Tunaona kwamba huenda kukawa na mvua katika maeneo machache ukanda wa pwani, sehemu za Mombasa, Lamu, Kilifi vile vile hapa Nairobi, ingawa hali ya mvua ni nadra pia, lakini kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache. Sehemu za kati zikiwemo maeneo ya Meru, Nyeri, Murang'a, pia uwezekano wa mvua upo katika maeneo hayo, ilhali katika sehemu za magharibi mwa nchi tukianzia na sehemu za Vihiga, maeneo ya Bungoma, Kakamega, mvua itaweza kuandamana na ngurumo za radi. Sehemu za Kericho na maeneo ya Eldoret pia mvua hiyo itaweza kuandamana na ngurumo za radi. Tupia macho sasa viwango vya joto. 37 katika maeneo ya Mandera, Garissa na Lodwar. Nairobi vitashuka hadi nyuzi 24. Mombasa vitafikia nyuzi 30, sawia na maeneo ya Voi. Basi kwa hayo machache natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupatane tena hapo kesho palipo na majaliwa. Kwa heri.